Safi, nimerejea tena mtazamaji wangu popote pale unazidi kufuatilia Double Updates. Mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Naitwa Mr. Double J na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Nichukue nafasi hii hapa kuwashukuru wote ambao siku zote tunakuwa pamoja kupitia ulimwengu wa siasa. Lakini kwa wale wageni, jamani, chukua sekunde yako moja mbili tatu, subscribe, bas utakuwa umejiunga na familia na hiyo itakupa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Hapo jana William Samoei Ruto alijaribu kuwapanga watu wake, anazungumzia CSS. Unajua hapa kuna nisikuchanganye, kuna CAS alafu kuna sasa CS. Wale CS sikuizi nimesikia hawana kazi hawa kina Umanga. Sikuizi hawana kazi. So nazungumzia hapa CS, nazungumzia akina Murkomen, akina Mithika Linturi, akina Mutua, and aliwaambia hivi: Ruto limits foreign travel for CSS to 45 days annually. Kama sijakosea, I think hiyo itakuwa ni kila mwaka. They should not spend more than 7 consecutive days overseas and delegations should not exceed 4 people. They should also seek permission for travel from the office of the president. Now, hapa kuna vitu vingi sana unaweza kuona hata kabla hujaambiwa labda na wao, kwamba cha kwanza tayari washagundua wana spend la nyingi sana kwenye kusafiri. Cha pili, wengi wamekuwa kisafiri tu bila sababu. Yani unasafiri tu, yani sio kama unanielewa. Yani ni kama darasa fulani mtu anaenda akaenda tu nyumbani bila hata kuambia mwalimu mimi natoka, mimi naenda. Ah, wao kazi ni kutembea tembea tu. So hiyo ni ya pili. Alafu cha tatu unaweza ukaona wamekuwa kisafiri wetu wengi. Like kama ni swala la trade au foreign affairs, kwa mfano mtu anaenda na timu kama watu nane, unashindwa ameenda kufanya nini na watu nane. And wanajua vizuri kabisa akienda na watu nane kuna budget ya hao watu nane. So unakutaga hela zinaenda nyingi sana. So I'm very happy kwa sababu Ruto tayari anafanya alichoambiwa hapo na Raila Odinga kwamba hizi kusafiri kwenu hizi natakiwa kuzipunguza kwa sababu hizi hapa ndo hela nyingi zinaenda, alafu mwisho siku mnakuja kutuambia hapa kuna hela kwa store. But kwa hii hapa najua imedunga kidogo foreign affairs Mutua kwa sababu ni miongoni mwa waziri ambao wamekuwa kisafiri sana. Unanielewa sijui? Yani kama kusafiri mwachie Mutua. Mutua amekuwa kisafiri bwana, unashindwa kuelewa kuelewa waga anasafiri kwenda kufanya nini. Lakini hapa mimi inabidi tumkosoe hapa kidogo William Samoei Ruto kwa sababu sidhani kama alichokifanya hapa kinaweza kikasaidia chochote. Na hata kabla hujapingana na mimi, wacha nikwambie, cha kwanza hapa issue si eti kwamba umeenda siku ngapi ama na akina nani ama umeenda wapi. Si kama unanielewa, issue sio kuenda wapi, kuenda siku ngapi na kuenda na akina nani. Swali kubwa hapa inatakiwa kuwa okay, ulisafiri, si ndio? Ulisafiri, umekuja na nini, umerudi na nini, umetuletea nini. I think tunatakiwa kufocus zaidi na umetuletea nini kuliko umesafiri na watu wangapi, umesafiri siku ngapi na sio na nini na sio na vitu kama hivyo. Si kama unanielewa, tuangalie wamesafiri. Yani mimi ambacho mimi natamani kuona ni kwamba mtu ametoka nje. Kwa mfano mtu wa mwenyewe ameenda tours ngapi nje? Amekuwa kileta nini? Hauwezi kutoka hapa unaenda, unatoka unaenda umetembelea nchi kama 10. The only thing you can tell us ni I was creating nini connection na watu wa nje kwa ajili ya vijana wetu kupata kazi. There is nothing like that. Nchi 10 unasafiri nchi 10 alafu unakuja kutuambia ulienda ku create connection. So angalia tu as kama 10 mtu amefanya. Hizo ni shingapi? Kwa nini utumie milioni 100 kusafiri? Alafu hakuna hata kitu kimoja umeletea hawa vijana ambao unasema kwamba ulienda kuwatengenezea connection. So Ruto hapa alitakiwa kuambia watu kwamba hawa watu kwamba I don't have any problem with you guys kusafiri na nini na vitu kama hivyo. Lakini mkisafiri mnarudi na kitu gani? I think ndo kitu muhimu sana. Umesafiri, yes, umesafiri, umerudi na kitu gani? Understand? Lakini ya pili pia Ruto alitakiwa kuambia kwamba kama hauna shughuli usiende. Yes, kwa sababu kwa nini unaenda na hauna shughuli? Kama hauna shughuli ya maana, kama hauna kitu cha muhimu ambacho unaenda kutafuta au unaenda kutengeneza, usiende. Usijaribu kutuambia ulienda kujaribu ku create connection vijana wetu wapate kazi. Wewe unatoka nje unaenda nje Mutua, unaenda nje, unaenda kufanya nini?
mtu atoke akiwa na sababu ya msingi, sio kutoka tu watu wanatoka. Sio kama unaelewa mtazamaji wangu, point nambari ya tatu. Hii hapa hajasaidia chochote kwa sababu gani? Nataka nikupe mfano mzuri sana. Hapa amezungumzia, ebu acha nirudi hapa kwenye point yake. Amesema hawa CS wanatakiwa kusafiri siku 45. Yaani haitakiwi kupita siku 45 kwa mwaka. Yes? Na akasema pia na mtu atakiwi siku kumaliza siku 7 nje. Alafu pia akaongezea kwamba ukienda na timu yako hamfai kupita watu wanne. Yes. Na before uende unatakiwa kuomba ruhusa, like uende useme ku office of the president, like yeye kama Ruto unamcheki, unamuuliza au unamuongelesha, unamwambia bwana mimi nataka kusafiri sehemu fulani and mimi naomba nisafiri na nini na vitu kama hivyo. But ukiangalia vizuri, hii ni kama umewatangazia kwamba mnaweza mkasafiri tu, lakini isipite mara 45 kwa mwaka. Yani ushawapa go on, nyie msafiri tu. Nataka nikwambie namna ambavyo hii hapa ni risky. Ni kama darasa fulani. Watu wamekuwa kitoka toka, wanaenda nyumbani, wanatoka, waini aombi ruhusa, wafanye nini, hawajui walimu, hawajui kitu ambacho wanaenda kufanya. So class teacher anakuja darasani. Anasema mtu hatakiwi kutoka nje, na kama ni lazima atoke nje, basi asitoke nje zaidi ya mara tatu. Unajua huyo mwalimu sasa amewapa tayari ruhusa ya kutoka nje kwenda nyumbani ama kwenda sehemu zenu hizo ambazo mnataka kuenda. Lakini hajakuwa specific kwamba mkienda muwe mnaenda kufanya nini au muwe mnarudi na nini. Yeye amesema tu nimewapa siku tatu, msipitilize yani siku tatu. Unaelewa, kwa sababu inaonekana ukipitiliza siku tatu inaonekana una misuse pesa za pesa za serikali au pesa za darasa. Kwa mfano sasa tulikuwa tunatumia mfano wa darasa. Hiyo tayari ushawapa, like wanajua tunatakiwa kusafiri siku 45, so you know kitu ambacho tutafanya ni nimesafiri mara kaa 10 hivi. Unaelewa so lazima tena nitafute tena siku nyingine tena nisafiri na nini na vitu kama hivyo. So hiyo ni kuwapa nafasi ya kusafiri na watasafiri tena. Unaona sasa point yangu ya unasafiri kwenda kufanya nini, na ina make more sense. Kwa sababu hapo tayari utakuwa umemlimit. Kama ana sababu kubwa ya kuenda, utakuwa umemlimit kwa sababu unaenda lakini ukirudi utakuwa na zile stress za nitawaambia nini watu nini nienda kufanya nini. Sio stories tu, tulete stories. Sisi tunataka kuona vitu ambavyo ni real. Yaani mimi nilienda kutengeneza ABCD na ABCD ambayo nilienda kutengeneza ndio hii inaanza kufanya kazi tarehe fulani. Hiyo people will agree. Hiyo itakuwa sawa kabisa. Lakini kama wewe umesema tu umewapa nafasi ya kusafiri but hujawaambia unasafiri kivipi, unasafiri unarudi na nini, hiyo haiwezekani. Lakini hapa Mutua na ndugu zake akina nani wamekuwa kisafiri hawa watu, but hatujuagi wanaenda kufanya nini. So anajua Mutua popote pale alipo, hii hapa anajua imemdunga kidogo. Yes, imemdunga kidogo and inabidi wajipange vizuri sana. Lakini hapa nahisi pia Ruto aliona aibu fulani ya watu wanasafiri sana lakini there is nothing going on. So ali have to address hiyo issue, akuje kwenye mitandao ya jamii, ajaribu tu kuambia watu kwamba okay, unajua walikuwa wanasafiri sana lakini tumepunguza na nini na vitu kama hivyo. But again, yeye anatakiwa kuwa miongoni mwa watu ambao wanakanywa yani. Yeye ndio sawa, anaweza akajiita ndio kiongozi wao, lakini hata yeye ni miongoni mwa watu ambao wanasafiri sana lakini matunda ni kidogo zaidi. Unaelewa? In fact hakuna mtu ambaye amesafiri kama yeye. Yaani kwa hiyo timu yake yeye na Mutua wamesafiri sana. So yeye before wa control hawa watu, yeye inabidi pia na yeye ajicontrol. Issue kama sijui kuenda kuona sijui nani anazikwa, sijui kuenda kuona hivyo vitu bwana, achane navyo, afanye kazi. Hakuna pesa za kusafiri, private jet ni very expensive. Kuenda nje, yeye anazungumzia siku 7. Yeye anamalizaga siku ngapi? Anatokaga hapa, kitoka hapa anaingia pale, kitoka anaingia. Yeye pia anatakiwa kutuambia akiendaga uaga anarudi na nini. Yes, kila mtu, sio issue ya yeye ni president eti sasa wengine sasa ndo waanze sio kufanya nini. No, hata yeye awe miongoni mwa watu ambao wakisafiri, wakirudi tunataka kuona hiyo press conference.
I mean press, wazungumza vyombo vya habari, waandishi wa habari, awaambie bana mimi nisafiri, nimerudi na A, B, C na D. Lakini kama itakuwa ni kusafiri tu kwa sababu watu wanasafiri, eti watu walishapewa matareza kusafiri, au watu washapewa limitation na nini, unatakiwa kusafiri siku fulani au masiku fulani na nini, it won't make any sense. Watu wataona like you guys kazi yenu ni kusafiri tu. Nini mnafanya kwenye kusafiri kwenu? Mnarudi na matunda gani? Ruto mwenyewe anatakiwa kujua hivyo. And mwisho siku pesa wasizitumie vibaya. Alafu hiyo tabia ya kusema hapa kupata pesa kwa sijui kwa sijui kwa account. Hakuna pesa ambayo inapatikanaga kwa account. Serikali ya Kenya hatujafikia level ya kuweka pesa. Tupo kwenye level ya kupata pesa na tunaitumia. Tunapata tukiitumia. So hiyo issue ya kudanganya wajinga eti amkupata kapesa sio amkupata nini? Hiyo sasa hivi I think imefika muda mnatakiwa kuiacha. Kwa sababu hata namna tu ambavyo mnasafiri, namna ambavyo tu mnanunua magari yenu, namna ambavyo mna renovate maofisi zenu, namna ambavyo mnafanya tu shughuli zenu inaonyesha tu you guys you have money and kitu ambacho mnajaribu kutufanyia ni mchezo au sio bwana? Hebu nipe maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpiki la wakati. Bye bye.